Habari ya asubuhi mama. Nzuri sana. Nimekuja kutembea. Karibu nyumbani. Shushu yako ako aje? Shushu yako poa lakini hajapona. Atapona. Nilikuona kwa TV. Ulikuwa umepita vizuri sana. Utaenda university? Sioni kama nitaenda. Sababu gani? Na vile ulipita vizuri. Sioni kama nitaenda juu bado shosho ni mgonjwa. Mm. Alafu natafuta kibarua hata kama ni ya kufua mtungu. Usijali mama, hata kama nitakupea kibarua. Kibarua iko mingi sana, nitakupea kufua nguo. Alafu usitosheke na hiyo tu. Uende kwa Madam Chief, utafute basari na ninajua utapata na utaenda shule. Asante kwa kibarua, alafu nitaenda kuangalia basari. Samako. Ah, maisha. Ah, niaje. Niaje. Mapi. Ah, vipi? Vipi? Uko poa? Fine sana man. Kuna pale umesikia jobeni, hata kama ni MJ. Job? Eh. Job? Unataka job? Eh, nataka jobeni. Hata kama ni MJ. Job? Eh. Uko sure unataka job? Niko sure nataka kazi. Ini, hata kama ni MJ, hata kama ni nini, nataka kazi man. Unataka job? Eh. Hati nimesikia result zimetoka? Ae, zimetoka. Na ulikuwa na ngapi? D plus. D plus. 4 years, D plus. All of you. Kwani ulikuwa unasomea kwa dirisha ama? Yani, unataka kazi? Kazi gani? Ya pub. Papa na. Kwa nini? Hey, mi madhe aliniambia ananipeleka nini? Polytechnic. Polytechnic? Hey, nikafanya tailoring. Kushona nguo? Mm-hmm. All of you. He? Na venye huko kwa pub kuna wababas, kuna maskonyo, wanatuspell, tunaenda Mombasa, Nairobi, hebu angalia. Hey, huh? Nikuomoka we na wewe, kaa hapo na kushona mbuza, na uachange kuwa kienyeji kwa. Okay, do you know what's up from? Nina yuni ama? Umbe masomo zi. Nikona muri yungu anaitwa Maish. Anafanyanga link ups kwa watu, amefanyia sami. Sami yuko na mapesa. Nasikia, kama dimu anahitajika, nitakushtua. Okay, na tunasema kwa space. Pesa muhimu. Mapema ndio pesa. So, ukiwa na D minus, unaezaenda polytechnic. Nasema D minus. Hata ukuwa na hii, unaezaenda ufanye plumbing ama masonry. Mama anataka kunipeleka tailoring. Niende nikafunze kushona nguo. Alafu anifungulie duka. Oh, wewe uko na plan? Sisi kama maneta kubari. I have to convince my mom. Nione kama atanipeleka nifanye plumbing ama masonry. Sisi tunaweza enda shule moja by the way. Itakuwa ni poa. Yeah, makes sense. Hiyo ni ufale. Budi pia kwanza, budi kwa pia. Ni ukorada brave. Si mimi na gongo kichwa ndio nagongangwa hivi. Ai. Nyosha ko brave. Gun. So marebu. Mwalimu anafunza subject moja, mwanafunzi anasoma 12. Aje. Nani ulipita na B class? Na hii exam ilikuwa siku yako. Kuna opsi kwenda uni ama college. Okay, hivi mimi sina opsi kwenda campus ama hata college. Jo, naona sasa shosho ni mgonjwa. Naona hakuna do. That's true. Now, what's your plan? Nasikia. Lazima adi kuna watu si lazima wapige nini wasome. Tukaa maisha. Akuku kuja bwana, pigia long time manzee.
Wale mimi ninge kufuata huli niambia, mapema ndio best. Mapema ndio best bana. Fuck masomo manzi. Unaenda kukaisha walimu wafunze na unajua wanadokuma. Unapata pesa. Hapana, mimi subject moja mimi niko na 12. Alafu tulikuwa na sana. Zimimcheke libae nduthi ya unapia natuzo mapesa manzi. Hai sijui lakini bana kwa masomo, ili mkataju. Alishika jembe nini? Alishika jembe. Fanya hivi. Fanya hivi. Tusakia wira. Wira? Eh. Hata nilikuwa na mtapia. Wira tusi kubwa watu. Utafanya wira. Hapana hata bora usiue, bora usiue kula kiasi. Kama ni kazi ya kustrip, mimi nitafanya stripping hiyo nitaifanya. Eh, hebu fanya. Fanya bravo. Ati mtu anaendanga aje? Hebu. Mimi na plan 2. Nitafute kazi, list shosho apate dawa, apate unga. Naona? Najaribu kujaza bursaries ama scholarship. Je, sijapata time juu. Mimi ndio nashughulikia shosho kumpea chakula, dawa. Usijali yani. Sawa, mimi nitajaribu. Naona kama nitapata usaidizi. Nataka kuenda nyumbani sasa. Sawa, bye. No, I'm not.